matumaini yangu kwamba uko vema popote ulipo, na siku ya leo nimekuandalia historia ya kutisha itakayokuacha ukijiuliza maelfu ya maswali. Kuna mlima huu unaopatikana mpaka wa Elgeyo Marakwet County na Pokot County nchini Kenya. Mlima wenyewe unafahamika kama Mlima Kipteber. Ni mlima wa ajabu wanavyosema wakazi wa eneo lenyewe. Mara nyingi utawasikia watu wakisema dunia iliumbwa na yakapangiwa maajabu yake. Basi ungana nami moja kwa moja ni kupeleke miaka 800 nyuma kuanzia sasa. Kulingana na historia ambalo limeridhiwa kwa miaka hizo 800 toka enzi za mababu wa hakina mababu za babu za mababu zetu, inasemekana kulikuwa na jamii mbili pekee iliyoishi eneo hilo, na eneo lenyewe halikuwa hata kitoto cha mlima. Jamii ambalo historia limezungumziwa ni jamii ya Talai. Hivyo basi, wakati mmoja watu walikuwa sherehe wakinywa na kula usiku na mchana, huku ngoma moto moto za tamaduni zikichezwa. Moja ya siku za sherehe, ndege wa ajabu kunguru akatokea. Sio kawaida ya mnyama yeyote ama ndege kuongea, lakini huyo aliongea kwa kusema, ondokeni ondokeni, maana kuna jiwe toka angani laja. Ondokeni ondokeni, jiwe laja. Ndege huyo kunguru alirudia na kurudia akililia watu hao kwa kipindi cha siku tatu, lakini watu waliendelea kupuuza. Mama mmoja aliyekuwa mjamzito alitii maneno ya kunguru na kuondoka na familia yake. Baada ya kutembea kilomita 40 hivi, sauti kubwa ikasikika kutoka angani. Kutulia muda mfupi, kukawa na mtetemeko wa ardhi na sauti ya mlipuko wa bomu. Kutisama nyuma, da! Mlima uliosimama likawa mshangao sana. Jiwe lile liliwazika watu wengi sana pale, na watu wachache kando kando tu wakazalia. Cha kushangaza zaidi, historia ya Mlima Kipteber haishi hapa. So make sure umesubscribe tukizidi kusonga na story. Miaka chache hapo nyuma, polisi walienda kujenga kambi juu ya Mlima wa Kipteber bila kuzungumza na wazee ili wafanye vya kwao. Usiku wa wiki ya kwanza toka waanze kuishi pale, polisi walisikia sauti sawia na mwanadamu likitoa honyo kwamba watoke pale kama mambo hayajaharibika. Wala hawakujali, walipuuza tu. Siku moja upepo mkali ulitokea na kuondoa kila kitu. Hakuna hata pisi ya bati iliwahi patikana. Pia wakaaji wa eneo lile wanasema kwamba usiku utaona tochi zikimulikwa na sauti ya wanyama wa kufugwa wakiwa malishoni. Pia kuna wakati utasikia watu wakiimba ni kama wapo kwenye sherehe. Pia juu ya mlima huo kuna mto wa ajabu. Mwanzo unajulikana lakini mwisho haujulikani, kwani ifiki chini ya mlima. Wazee wanasema ikiwa kuna wakati wa maombi maalum utakaofanyika mlimani, basi ni maji tu ya mto ule ndio yatakaotumika. Wenyeji wa pale wanaamini sana kwamba Mlima Kipteber ni mlima wa baraka, kwani hata kukikosekana mvua wanaenda mlimani na sadaka yakatolewa pale. Siku haitaisha na kunanyesha. Na kutokana na mambo haya ya ajabu, jamii ya Sengwer Pokot na Talai wa Elgeyo na Baringo wamebaki kushikilia imani kwamba watu wao wanaendelea na maisha ndani ya Kipteber. Na ndo maana kama kuna maombi wanataka kufanya, watatoka Pokot, Baringo na kuja kuzungumza na spirit za babu zao. So kwa stories zingine moto moto, make sure umesubscribe ndio unakuwa wa kwanza kupata update punde tunapo upload habari mpya na moto moto.